Sikiliza, mapepo pia yako, mapepo ya asili. Amina. Hayawezi kuisha kikawaida. Amina. Nataka niwaambie mtu aliyerushiwa jini. Amina. Yale umetupiwa jini, either ni makata. Amina. Eh, ni kinyonga. Amina. Hayo majini yana majina mengi. Amina. Basi jini ni maimuna, kila mmoja lina kazi ya kwa. Amina. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Kwa hiyo kuomba. Amina. Amina. Jini lina uwezo wa kuondoka ndani ya sekunde kadhaa ninapoomba. Amina. Lakini amina. Hile ni pepo la asili. Amina. Haliwezi kuondoka ndani ya masaa machache. Amina. Pepo la asili litaendelea kuoperate. Amina. Litaendelea kufanya kazi ndani ya mwili. Amina. Litaendelea kufanya kazi kwa watoto. Amina. Litaendelea kufanya kazi kwa wajukuu wako. Amina. Na maana maandiko yanakuambia. Amina. Nitaachilia laana. Amina. Kizazi cha kwanza. Amina. Hata kizazi cha nne. Amina. Hata kizazi cha nne. Amina. Unakuta mama alikuwa na ugonjwa huu. Amina. Watoto wana ugonjwa ule. Amina. Walikuwa na ugonjwa ule. Amina. Mtu mnaona jambo la kawaida. Sa Mungu yuko mmoja.